Rais William Ruto amewasili nchini Ujerumani mchana wa leo kwa ziara rasmi ya siku mbili. Katika ziara hiyo, Rais Ruto anatarajiwa kuhudhuria tamasha la kila mwaka la wananchi baada ya kualikwa na Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier kuhudhuria. Alipotua katika uwanja wa ndege mjini Berlin, Rais alilakiwa na kupokelewa na mkuu wa mipango na mikakati nchini humo, Fr. Gesa. Miongoni mwa ajenda zingine za ziara hiyo ni pamoja na uboreshwaji wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo mawili, kubuni ajira kwa vijana na ushirikiano wa Kenya na mataifa ya ng'ambo. Kwenye msafara huo, Rais aliandamana na mkewe Bi. Rachel Ruto na maafisa wengine wakuu serikalini.